Naitwa Lulu Mwanakilala, ni afisa mtendaji mkuu wa shirika la Legal Services Facility au LSF. Tunayo furaha kubwa leo hii tuko hapa ubalozi wa Denmark, na ubalozi wa Denmark ni moja wa wadau wetu wakubwa ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa miaka mingi kwenye masuala ya upatikanaji wa haki kwa kupitia msaada wa kisheria, na tumekuwa tukifanya kazi hizi kuhakikisha kwamba tunawasaidia yale makundi maalum yaliyopo nchini Tanzania, nchi nzima. Leo hii tuko hapa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunasaidia yale mashirika, baadhi ya mashirika katika mashirika ambayo tunawapatia ruzuku ambayo yamepata vibali kupitia tume ya uchaguzi ya NEC, yamepata vibali kwenye kutoa elimu ya mpiga kura, lakini pia vibali kwenye uangalizi wakati wa kupiga kura. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana ya kuwepo hapa leo kwa sababu msaada huu au ruzuku hii ambayo tumeipata sisi kutoka Danida, ambayo ni shirika la maendeleo la Denmark, itatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba elimu ya mpiga kura, lakini pia msaada wa kisheria unawafikia yale makundi maalum hususan wanawake. My name is Mette Dissing-Spendert. I'm the ambassador of Denmark to Tanzania. For more than 50 years, Denmark through Danida has cooperated with the government of Tanzania and non-governmental organizations. The LSF is one of our key partners in enhancing access to justice, especially for women. Today, we extend our grant to LSF in order for LSF grantees accredited by NEC to undertake voters education and election observation for the general elections this year. With this grant, we'll make it possible for NGOs to reach marginalized communities, and it will increase awareness and promote active participation in the democratic process. Na tunafurahi sana kwa sababu ruzuku hii zitasaidia sana kuhakikisha haki na demokrasia inapatikana hasa kwa makundi yale makundi maalum hususan wanawake nchi nzima Tanzania.